Again. He says again. You want it that way, don't you? Okay. Miongoni mwa makocha ambao amejaliwa uwezo mkubwa kulisakata ama kuchezea mpira, basi huwezi kusahau ama huwezi kushindwa kutaja uwezo wa kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti, mmoja kati ya makocha ambao skills zao, ability yao ni kubwa kwelikweli. Na hapana shaka hapa tunaona pia kwa upande wa Liverpool Football Club, kocha mkuu wa kikosi hicho anamzungumzia Jurgen Klopp, naye akionyesha uwezo mkubwa wa kucontrol na kupasi mpira, na of course ni miongoni mwa vitu ambavyo wamejaliwa navyo, na kimsingi naona jinsi gani ambavyo pengine wanajaribu kuonyesha skills zake, anajaribu kuonyesha uwezo wake ambao amekuwa nao kwa muda mrefu, na hicho ndicho kitu ambacho mara nyingi amekuwa akikifanya, na ni kitu kizuri kinaonyesha jinsi gani kocha huyo alipokuwa katika ubora wake alifanya vitu vikubwa pengine kwa vya namna gani mpaka kiasi gani. Hiki ni kikosi cha jeshi la Liverpool Football Club, Mohamed Salah is back. Kwa tunaona pia wachezaji wengine ambao wamerudi katika uwanja mazoezi tayari kujiandaa ili kuweza kushiriki.